Santi. Mke wangu, wewe unapenda watoto sana, fanya uzae. Yaani watoto wa jirani unakuwa unawaleta unashinda nao. Eh? Amna mke wangu. Mtoto wetu. Unasemaje? Mtoto wetu. Mtoto wetu huyu? Umemokota wapi? Sikia mzaa. Umezaa wewe? Sasa kwa nini ukubali? Unajua mke wangu wewe sitaki kunifanya mimi punguani. Hivi mimba ya miezi 4 na nusu itazaliwa vipi? Hivi mume wangu, una miezi mingapi umepata ujauzito? Mimi kabla sijasahau kwa sababu mimi ndio nimekupa ujauzito. Ni miezi 4 na nusu wala haijazidi. Na imbe ina miezi mingapi punguani? Vile vile ina miezi 4 na nusu. Sasa? Sasa nini? Miezi 4 na nusu umepata ujauzito. Miezi 4 na nusu tena umepata mtoto kwa tumboni. Miezi mingapi? Miezi 9. Mke wangu utanisamehe. Unajua hesabu zilikuwa zimenichanganya kidogo. Kwa sababu walimu wetu wameondoka hawajatufunza matematiki vizuri. Lakini mtoto ni mzima. Ni mzima. Sawa. Mimi ni kwenda.